watoto siku moja tumekaa sitting room tunakula. Akaanza kuliwa na simba. Sasa ile nyoka alikuwa anasema ni nyoka inamsimamia hivi. Ninamwongelesha na namwambia twende Tanzania. Mimi ni nyanyako. Wewe ni mjukuu wangu mzuri sana. Sasa after that ikawa ni simba inamkula. Simba nyeusi. Simba wa porini. Simba lakini uso ni mwanadamu. Sasa hiyo siku alishout nikasikia. Anatoka yani wanapatana ama anamuona. Anamkujia usiku kitandani amelala. Sasa hiyo siku akashout nikasikia niko bed. Nikajambia nikamwambia nini? Simba. Simba? Simba. Nikachukua tu ile maji nikamrushia na nikamwona nje. Kesho sasa nikatuambia hiyo simba ni nani. Mtoto alisema simba inakaa nani? Nyanya, anakaa ile anavaa ile wigi yake ya gold. Na ana wigi kweli ya gold. Wanatuko mhali gani? Kwa hivi sasa tuko katika kaunti ya Kwale. Unajua wapwani walisema, Wanatuko, mko magharibi, mko kaskazini, mko centro. Mbona hamfiki hapa kwetu? Nasi tukasema, ndio sisi hao sasa. Sisi ndio tuko pwani. Na hivi leo ni kipindi cha My Story. Tunaenda kuwaletea msichana anaitwa Mary Mwende ambaye ako na story ya kukataliwa na familia yake. Tusikie yale amepitia akiwa hapa Kwale. Tuende kazi. Asante sana Mwende kutukaribisha hapa. Na ni mbali mashinani ya Kwale. Lakini tueleze jina lako kamili na hapa ni wapi haswa? Majina yangu kamili naitwa Mary Mwende. Na hapa tulipo ni Kwale County, Maluvanga location. Sasa Mwende ako na miaka mingapi? Ako na familia inakaa namna gani? Niko na miaka 40 na niko na familia. But tunapitia kwa fupi. Napitia tu kwa sababu wale watoto nimewalea peke yangu. It's now 4 years kutoka mzee aniache. Sina wazazi. Ni shosh mwenyewe pia simtegemei sana cause pia yeye ananigeuka. Na ana umri? Ana umri pia 98 years. 98? Yes. Watoto ni wangapi? 3. Sasa tuanzie hapo pahali ambapo mzee alipoaga kulifanyika nini? Mzee alipoaga kwa upande wa mzee wangu ni abandon, wakasema wewe haukuwa mke wa mtoto wetu na hakuna venye unaweza ishi kwa hii boma. Nikamwambia it's okay. Mimi nikatoka nikaanza tu maisha polepole. Nikaongea na aunti yangu. Aunti yangu ananiambia njoo ni kuajiri uendelee kulea watoto. Tukakaa na aunti 3 years na nusu akiwa anamfanyia kazi. Akaanza kuweka chuki mwisho akanifukuza kazi. Mimi nikarudi nikakaa tu kwa nyumba for 7 months, siko kazi, niko na watoto. Sijui nitalipa nyumba nini, nitawalisha nini. Ikafika mahali nikafika mwisho nikasema acha niende nikaonea aunti yangu mwingine muelezee shida zangu. Ndio hapo aunti kamuelezea mimi yale maisha napitia sasa hii sioni nikifaulu. Akaniambia uko willing ya kwenda kwa shosh? Nikaambia nikupa tikiti uende nyumbani? Nikaambia kwa sababu sioni haja ya kuendelea kwa ile nyumba na nadaiwa. Hebu nieleze maisha ambayo ulikuwa unaishi hiyo miezi 7 ambao unasema kwamba nilipitia na kazi. Nilipitia. Mtoto wangu mkubwa ndiye alikuwa anaenda anachotea tu maji. Wapate tu hata kama ni 50 waniletee. Tukikosa na niuliza tu mama, Mungu hajafungua njia. Naambia tu bado. Nafika saa kulala. Naambia tu mama, watoto, Mungu bado hajafungua njia. Tukunywe maji glasi 2, tulale tu Mungu atatuonekania. Ikawa tu ni hivyo. Ni hivyo. Until sasa huyo aunti venye aliniambia nije nyumbani, nikakuja. Nikakaribishwa vizuri na nyanya. Lakini mwezi wa kwanza wa pili kukaanza mabadiliko kwa boma. Aunti kwanza kuja sasa mwenye alikuwa amenajiri kazi akanifukuza, akaanza kuja kusema nimemuita mchawi. Na mimi sijaimuita mchawi. Nikamwambia nilikuita, akaanza kuniambia nimekuchukia. Sasa chuki ilianzia pale mpaka leo. Sina amani kwa nyanya, naomba toka uende. Sijui nitoke nende wapi. Mamangu hajanionyesha kwetu. Sasa nikuulize, unafikiria ni nini haswa kilichofanya kuwe na ugomvi kati yenu? Sijui chuki yote ni ya nini hivyo. Na ni mimi, cause ananiambia you are the next target. Sijui nimezuia nini pale nyumbani, anataka nitoke ndio afanye, siwezi jua. Na wakati mzee wako alipoaga,
Kulikuwa na mali? Yes. Lakini wifi zangu walichukua kila kitu, mpaka mtoto alibaki kutabaki. Mzee wangu alikuwa ni DJ, alikuwa na vyombo vyake vya disco nini. Sasa yule mtoto alikuwa ashafundishwa hiyo kazi na babake. Hiyo ndio alikuwa anajua, hiyo ndio kazi atabaki akirithi. Wakachukua kila kitu akagrabu, mtoto akawa yalia, mama akamwambia sikiza baba, kama hii ilikuwa ni jasho la babako la haki na ambapo wewe ndiye alikuwa amewatafutia, litadumu. Na kama si alikuwa jasho la haki, hakuna venye litadumu. Yaani kama ilikuwa ni mipango ya dadi muiwai nyinyi, ikigrabiwa na mtu wanyo wamechukua, haitadumu. Kwa sababu ilikuwa ni yako. Na ni kweli walivyochukua kuna kitu mpaka sasa hata kimoja kimebakia, ni TV tu na iko na shoshi yake. Kwa tu hivyo mtoto nikakaa naye miaka 2. Sasa hapo alikuwa anaishi pale kwa nyanya yake. Akamwambia njoo tukae. Kaja tukakaa naye miaka 2. Walivyomuona amerudi kwao akaniambia nataka mji kwangu. Akamwambia wewe nenda ukasalimie shoshi. Kwenda wakashikwa na haya. Wakamchukua mtoto kabisa mpaka akakuja akaongea na shoshi yangu. Sasa akamwambia itabidi tuje tununue mtoto. Shoshi akamwambia sisi Wakamba tununue watoto, tunasafisha watoto, leteni mbuzi 3, moja ya kuchinja, 2 terms of money, terms of money. Wakasema sawa. Walikuwa wamebeba kibunda hivi waje watoe, wakifikiri wananunua mtoto for good. Nyanya akamwambia si atuuzi mtoto. Sasa walipoleta hizo vitu tukakamilisha, wakabeba mtoto mpaka leo. Mwaka umeisha. Akuji, ananipigia tu sema mama natamani kurudi. Sina fare, sijui naanzie wapi. Walipeleka college ya driving. Wakamnulia tuk imekuwa ni wao ndo anafanyia kazi. Kuna venye anabahatika hata. Kuna wawili ndio unaishi na wao sio? Yeah. Yule yuko class 8 na mwenye yuko grade 4. Okay. Na yule mkubwa unasema amebaki huko? Yuko Nairobi. Na hakuna kitu ambacho anafaidika nacho? Hakuna, anashinda kuniambia mama afadhali nirudi Mombasa, nje nitafute tuk huko inisaidie. Naambia sasa utafanyaje? Utakujaje na unashindwa kuniambia una fare? Na mimi mwenyewe huku sina. Naambia hata sijui itakuaje. Sasa huyu anti yako anasema nini? Kuna kitu anasemaga, anashindaga kusema tu toka uende. Hata jana alipiga simu akatuulizia. Nikasema anafanya nini huko nyumbani? Nauliza huoni ni nini kinaweza kuwa chanzo cha za ugomvi kati yako na yeye? Ugomvi uliingia nilipotoka hapo, nikaenda kwa pastor. Nilitoka tu nikaenda kanisani. Nikamdanganya, nikamwambia mimi naumwa siji kazi. Nikatoka na kijana wangu mkubwa tukaenda kwa maombi. Tulivyorudi nikabeba tu ile maji. Nikanaoga nao mengine na kunywa, nikakolea chupa yangu na kwenda nao kazini. Sasa nilipofika tu kesho yake akaanza kuniambia mwende nimekuchukia natamani kutapika. Sikuelewa. Na unasema yote yalitokana na kutembea kwa kanisa ya... Yes, naweza sema hilo. Kwa sababu hapo ndio sasa mtoto wangu pia alivumbua mambo. Mtoto aligonjeka kichwa, huyo second born. Kianza kumuuma. Akawa na converter na anakufa, tunaenda hospitali tunakaa na mtoto 7 days hakuna mtoto, hivyo akatibwa kichwa akipoi. Picha zote nimepiga mtoto ana ugonjwa. Sasa kila nikimwambia nenda maombi, yananiambia nenda rehab. Nenda hospitali. Sasa akasema vipi? Sasa ile kuna hiyo siku sasa kwa hiyo wamesimamisha kazi, mtoto akakuja kutoka shule anaumwa. Nikamwambia ni nini? Kichwa kuna mama anaomba hapo tu, mama Kamwende, nikampeleka hapo. Ambia Makamwende, hebu niombee mtoto. Sasa nikocha nikimbie ni wakoroge kasima kwa sababu ni lunch time. Leo ndio koroga simu kaitwa, njoo usikize mwenyewe. Yule mtoto akaanza kuongea ndani yake. Mimi nimeenda mimi nimetoka yani mimi ni mtu wa kwenu na nimeenda Tanzania kuchukua hizo nguvu. Nimechukua site ya mtoto, nyota yake na akili yake. Na ni kweli kwa sababu skuli mwalimu alikuwa akiniambia mama K Patrick, peleka mtoto maombi. Mtoto kuna kitu anaona darasani. Blackout hivyo. Sasa after that aunti yangu mwingine akaja anakuja kutuvisit huku nyumbani. Akatuletea maji. Natumia yule mtoto na wapaka naomba na lala hivyo. Mtoto siku moja tumekaa sitting room tunakula. Kama mama, unajua fulani ni yuko hivi na hivi na hivi. Nikamwambia we. Nikamtukana. Siongee vitu kama hizo. Jinga sana wewe. Ikaishia tu hivyo. Hiyo ikaisha. Ilivyoisha akaanza kuliwa na simba. Sasa ile nyoka alikuwa anasema ni nyoka inamsimamia hivi. Ninamuongelesha na namwambia twende Tanzania. Mimi ni nyanyako. Wewe ni mjukuu wangu mzuri sana. Mimi ni nyanyako. Kwa hivyo twende Tanzania. Mtoto hajaitikia. Kutoka akiwa na 9 years. Na sasa yako na 16. Second born wako? Second. Na alimtaka sana, nilipozaa alifuata nikamkataza.
Ngoja kidogo tueleze. Nani alikuwa anataka huyu second born wako? Huyu anti sasa mwenye kusumbua kwa boma. Anampenda. Hatujui alikuwa anampeleka Tanzania kufanya nini? Yes, ndio najua. Sasa mtoto ndiye alikuwa anasema. Sasa anatuambia venye anamwambia, akimwongelesha, akimsimamia hivi, akikuwa darasani akisoma, yeye amsimamia kama nyoka, yeye muongelesha. Darasani tena. Darasani ilikuwa naambiwa na mwalimu daily, peleka mtoto maombi. Peleka mtoto, sasa siku anafunguka najua ni nini ananiambia mwalimu. Peleka mtoto maombi, hakuna kitu anaona. Tulimweka back ameshindwa, tumweka front bado hakuna kitu anaona. Anashindwa mpaka anapelekwa staff room. Sasa hapo sikushikanisha kabisa. Akuwa class 5, 6, 7. Hakuna kitu mtoto alikuwa anaona. Sasa after that ikawa ni simba inamkula. Simba nyeusi. Simba wa porini. Simba lakini uso ni mwanadamu. Sasa hiyo siku alishout nikasikia. Anatoka yani wanapatana ama anamuona. Anamkujia usiku kitandani amelala. Sasa hiyo siku akashout nikasikia kwa bed. Nikajambia kama nini? Simba. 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 Nikachukua tu ile maji nikamrushia na nikamwona enti. Kesho sasa nikatuambia simba ni nani. Mtoto alisema simba inakaa nani? Nyanya, anavaa ile wigi yake ya gold. Na ana wigi kweli ya gold. Ulikuwa unanieleza kuhusu maisha ambayo mnapitia hivi sasa. Maisha tunapitia ni magumu, chakula, shida. Mavazi, kusoma watoto pia shida, kulipua mambo ya shule, zile ada za shule zinaitishagwa shule. Na kuwa kupata ni shida. Halafu pia istoshe niko na cousin yangu ako hapa amaliza class 8 anafaa kwenda kujoin school hajajoin mambo yamekuwa mabaya sasa hatuna mwelekeo wote. Umejaribu kuapply scholarships zote? Ya tumejaribu lakini hakuna yenye imefaulu. Sasa tumebaki tu tuko stranded tu hatuelewi sasa kutaendaje. Tueleze jina lako, uko na miaka mingapi na ulimaliza primary school lini? Naitwa Helen Nthoki Nzomo. Nimemaliza 2022 standard 8. Niliscore 292. Sasa ni nini kimefanyika kwamba hujaweza kuingia shuleni? Ada pia pesa ni shida hapa nyumbani. Unapata kama mimi sahi pesa kupatikana mimi kwenda secondary ni shida. Mama alituneglect, baba alituacha tukiwa wadogo. Sasa unapata pesa ni shida, tuishi na nyanya, muende pale ndio niwakusaidia nitake hii. Mimi ni msichana nimefikisha miaka. Nimebalee nahitaji sodo, yeye ndio yeye anisaidia. Tukimtry kumpigia mama, pia mama hana kazi. Kwa hivyo ungetaka mtu ajitokeze afadhili masomo yako? Yani nisomeshwe, sitaki kukaa nyumbani, sitaki dreams zangu zi shut down, nikae tu nyumbani niwe nalima then nipate tu mtu tu anioe niende kakelesho nyumbani. No, nataka niende more and more, ni show watu chenye nacho. I dream more, sifikiri tu hapa. Na sipendi kuangalia situation na pale nyumbani, sijui ni hivi. No, naangalia mbele. I'm not looking where I was, I'm looking forward. Where you going? Yeah. Na ungetaka kufanya kazi gani ama ungetaka kuwa nini wakati utakapomaliza masomo? Nimependa journalist cause nataka mimi hapa venye nimeishi na kuteseka pia ningetaka kuexplore kwa watu kuwa kunao watu wanateseka, kama kunao usaidizi waweze kusaidia wale wengine kule chini. Tunafikiri ama tunatumai kwamba yote yatabadilika na utatimiza ndoto yako ya kuwa mwanahabari kama sisi. Kwa hivyo tuko family pahali ulipo. Saidia Nthoki. Yeah. Helen Nthoki Nzomo. Si wanaweza kufikia kupitia kwa auntie. Yeah, I need to make a disclaimer that as we were doing the interview with Mary Mwende, that is how we've come across Helen's story, and we decided, you know what, we are here so that we can change this family story. So let's also hear from her. That is her appeal. She needs to go back to, she needs to join high school. Anafaa kuingia shule ya upili. Kwa hivyo tunaomba usimame na yeye kupitia kwa aunti yake Mary na ataweza kuingia shuleni. Akona barua, karo ndio shida. Naitwa Brian Nzau. Hapa ni Mwalvanga na natamani pia kurudi shule. Manake bado na ndoto za kutimiza na watu wengi wa kusaidia, majirani, community bado inanihitaji. Nataka nitimize lengo langu. Kwa hivyo chenye naomba tu ni msaada wa kulipwa karo. Bakisha miaka 2. Huu mwaka na
mwaka ujao na mahali pa kuishi. Na shughuli gani wewe unafanya kila wakati ama kila siku ili kuweza kupata fedha hapa pale? Kuna sasa hapa nitafanya nini? Hakuna. Sasa kuna yule mtu ambaye anatazama anasema labda angetaka kushirikiana nawe mwanzishe biashara ama upate kazi. Ni skills gani ambazo uko nazo wewe? Hii kitu naweza kufanya tu ni biashara. Biashara hivi. Biashara ya aina gani? Kama retail duka. Manguo pia niko sawa. Alafu na hiyo deni huko Mombasa mwaka mzima na sijui nitailipa. Hata mwenye nyumba ni mzuri. Ya nyumba? Yeah. Vitu zangu ziko hapo. Ulikuwa unalipa 2K. 2000. Yeah. Mwaka mzima. Hiyo ni 24,000. Na miezi 4 juu. Na vitu ziko hapo. Sijui hata nitavitoaje. Hizi nipandikwa huko juzi nikamjaribu kuongea naye. Mbona mwende hiyo deni ni kubwa. Hiyo sasa hiyo mwaka mzima na ni wakati wa ameniachisha kazi miezi 7. Wakati wa corona miezi 6, nikarudi kazi miezi 2, nikagonjeka mgongo miezi 3. Kasi hizi yani. Nimekaa kwa nyumba miezi 3, hiyo ni deni bado. Niliporudi kazi nilifanya miezi mingapi? 2. Nalipa tu 1,000 nipunguzile deni. Ndio Antina akanifukuza kazi sasa. Nikaja nikakaa nyumbani miezi 7. Ndio nikaamua kuja 31st last year but one. Nikaamua kuja nyumbani. Unatamani mapenzi ya kifamilia? Sioni hata mapenzi hapo mimi kwa sababu mimi hiyo 3 years. Narushwa kama mpira. Sioni upendo. Ndio nauliza ni kitu ambacho unatamani kungekuwa nacho? Hata nikitamani sioni nikisaidika. Ushirikiano wako na familia yako utakuwa gani kuendelea mbele? Hata sioni kama kutakuwa na ushirikiano. Mimi hata venye nimefikiria tu katika akili yangu. Na tu Mungu akinisaidia, yani nikiondoka tu niondoke hivyo. Hivyo. Labda nisikie Shosha ame dead, nikuje nizike hivyo. Na nibadilishe namba zangu na nikae tu hivyo. Nikae kama mimi si mtoto wa hiyo boma. Kwa sababu kuna venye yani unakaa unaona hai hapa. Hauna msaada kwa fupi. Ungetaka kurudi kwa hiyo familia? Sitaki. Hata na sitaka kabisa. Nataka nitoke tu. Hata kama kujitafutia sehemu yangu ya maisha ni shamba nipate ekari 1 2, nijenga nyumba yangu ya mavumo nikae tu huko. Basi tusauliane. Kwa sababu nilipouliza nyanya mimi ni mtoto hapa. Hapa kuna shamba wasichana. Mamangu amezikwa hapa. Nafaa niwe na share hapa. Iko wapi? Nyanya aliniambia tu atanipa. But hayuko willing. Kabisa. Hiyo shamba yenu ama ya familia yenu inatosha? Ni kubwa. Ni kubwa kiasi kwa kuna sehemu ya wasichana na ya kijana. Kijana ni mmoja tu. Anko sasa. Sasa wale hawajaolewa wenye wana mafanikio wanaambia rudi ukae kama mimi sasa naweza sema kama mimi. Kama dadangu yeye aliolewa akatolewa mahari but kaenda kwa manoko mbele yeye yuangaika pia kivyake. Sasa huyo ni wa kule si wa huku. Mimi nisijatolewa mahari mimi ni mgeni wana. Lakini ungetaka kuishi maisha ya amani. Amani ndio nataka. Peke yake. Naona hata wakati hiyo miezi 7 nilikuwa natasekia pale Mombasa. Kidogo naweza sema nilikuwa na amani because I was very healthy. Nilikuwa nimepuuza stress zote, yani shida zote nilikuwa nimeziachia Mungu. Naambia Mungu tu hizo shida beba wewe. Nipatie mwili wa ajabu wa kuaibisha shetani. Mtu asigundue kama nina shida yote. Na ni kweli. Tulipewa mili ajabu tulirudi hapa nyumbani. Tumenona ile kupindukia. Mpaka nyanya anatuuliza, "Nyinyi mlikuwa mnasema mnalala njaa na mmenona?" Naambia ni neema ya Mungu. Hivyo ndio nilikuwa nasema tu. Wakati wa corona watu wanateseka, sina kazi na watoto 3 ndani ya nyumba. Mimi nilinona. Mtoto wangu kijana wangu alinona tu 130 kg. Mimi 120. Kasichana 50, kijana 80. Na imagine tunalala njaa. Kiaje vipi? Hakuna kitu kukula. Lakini niliambia Mungu mimi, yani naamini Mungu kwa fupi. Niliambia Mungu kwa sababu mzee mtana nijua kutoka nikuwa mdogo hivi na ameandika mabwana zao. Ameandika watu mabwana zao wako Nairobi kuna makazi zao kapewa chakula. Na huyu mzee mtana nijua kutoka utotoni mpaka najua sina mama sina mume. Na niko hapa siko kazi hakunipa chakula. Niliambia Mungu nifunike hii aibu. Mtu yote asigundue kama mimi nina shida. Na akanipa mwili. Tulianza hata mazoezi kukimbia na watoto wangu. Tuko hivi. Wakubwa. Sasa nilipoambia chakula ilipokuja akapea watu nikamfuata mzee nikamwambia baba Kelp umeninyima chakula. Akanambia ni kuangalia hivi naona mko sawa. Nilienda tu mikono juu nikamwambia asante Yesu na nikageuka nikaenda.
Na sasa wewe siku hizi mnapata chakula vipi? Chakula tunapata sasa, kwa mfano mahindi sinaona ndio vyalivyo pale. Pata hiyo tunavuna hiyo ndio tunakula sasa. Either tukule hiyo kidheri, pata pesa tusage tukule sima, hizo ndio chakula tunabadilisha tu. Bangaize mboga, hakuna mboga, kumekauka. Yaani maisha yamekuwa magumu. Hivyo. Hao wananiangalia mimi. Mwende tukule nini? Nabaki kutamaki, nitapika watoto nini? Nijiulize mimi nitaanzia wapi? Baadaye napata jawabu. Ambia hii tupike nini basi? Tunapika tunakula. Tushakula hiyo, tunaanza kuulizana. Tumekula lunch sasa hii. Tukule nini sasa hapa? Hatujui. Tunaulizana hivyo sasa. Sasa huyu akienda shule mimi nitabaki sasa nimehang. Sijui nitauliza nani? Shoshi kumuuliza. Nakwambia sijui. Bado unaenda kanisani? Yeah. Maji unakunywa na unajipaka? Sasa tunafanya kuletewa ya maisha, tuko na anointing oil. Hivyo. Sasa tukimalizia unahisi vipi ambapo mtoto wako alisafishwa na ile familia ya babake na akaenda? Wewe ni mama mzazi. Ndio mnawasiliana lakini hamna huo uhusiano wa kijana na mamake. Unahisi namna gani? Si tu vibaya, natamani nikae tu na mtoto wangu karibu. Kwa sababu najua anapitia. Na alafu ni mtoto mkimya, ajui kujieleza. Anapitia tu na mtu anaweza mface ni mimi peke yangu. Hata babake mzazi akiwa hai, alikuwa hizi mwambia chochote. Hata akawa mgonjwa, alikuwa hizi mwambia mpaka anashtukia mtoto hawezi enuka ndio anapigwa mimi simu. Kama ana simu kunipigia niambia mama mimi ni mgonjwa. Hakuna mtu, yani hawezi ongea na mtu yote. Sasa pale anapitia lakini hawezi share anything na mtu. Ni kunyamaza. Ni mjombake tu mmoja kidogo. Waga na wanaelewana, lakini sasa waga nakuja siku moja kidogo na mdefend kwa shoshi yake. Shoshi akijajuu manti zake wakijajuu yako na yeye pale anamwambia shoshi eleweni jamani. Nani hakuna kazi. Sasa anamkomanda anamwambia umefanya kazi, pesa tuje tuletea. Sasa kazi yako nini? Nenda kwa mamako. Tukufukuza nenda kwa mama. Sana nipigie simu anambia mama watu wananiambia hivi na hivi. Nitafanyaje? Naambia vumilia, ni mtoto wa kiume. Sababu hata akija mimi nitamsaidiaje? Sawa, huyo ni wa kwanza. Na wa pili ambaye alitoa ile sauti ambayo ilisema kwamba kuna mtu alienda Tanzania. Uhusiano wako na yeye ni gani? Huyo pia ni hivyo. Mna uhusiano mzuri kama mzazi na kijana? Yeah. Lakini yako sawa? Yes, hayuko sawa. Ni mambo ya kusoma tu speech Ungeelezeaje familia yako kwamba unapitia uchungu kulingana na mambo ambayo unayopitia ama wanayokupitishia wewe? Ningewaambia tu mimi sina ubaya na wao. Na nawapenda. Sina ubaya na wao, mimi ni familia yangu na nawapenda. Na siwezi wachukia kwa sababu ya mambo yote. Hata huyo aunti yangu pia nampenda. Na siwezi mchukia. Peana namba yako ya simu sasa. Zote mbili ama moja? Zote mbili. Okay. 0758 77 97 09 Safaricom. 0738 98 61 84 Airtel. Na jina kamili ni nani? Mary Mwende. Mary Mwende. Yeah. Shukran sana Mary. Na tunatumai kwamba amani na upendo wa kifamilia utarejea. Na pia wewe utaenda kusimama tena. Amina. Katika maisha na kulea watoto wako. Safi. Sawa. Familia ya Tuko yenyewe sisi ndio tuko Pwani. Kama mlivyotuagiza ama mkauliza tuje tusikize stori zenu. Na hiyo ni moja ya stori yake Mary Mwende. Umesikia yale yote yanayopitia yeye na familia yake na watoto wake, ikiwemo ni kukataliwa na familia yake. Lakini sasa wewe jiulize utasimama na Mary Mwende kwa njia gani? Weza mpigia simu, mpe mawaidha ama umchangie ili aweze kuanzisha biashara, aweze kulea watoto. Jina langu ni King'ori Wangeshi na waaga nikiwa hapa Kwale. Tukutane wakati mwingine. Hii ni My Story kwa Tuko.